these people. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Mambo ya fujo. Ati kulete vita. Hapana, hiyo story hakuna. Ama ni aje jameni. Nilijaribu kuwa mungwana wakaniletea kizirani. Sasa watakutana na mimi, watakutana na mimi hawa watu. Sijui kama tumeelewana watu wa Nyeri. Nekuo, tumekubaliana. Sisi tunakubali tujenge nchi yetu jameni. Na tupeleke Kenya yetu mbele. Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wale wanakubaliana na mimi. Basi, hapa niko na viongozi wengi. Wa kwanza ni Rigiji. Huyu naibu wangu wa rais jameni. Eh? Siawasalimie. Rigiji awasalimie. Rigiji salimia watu wa nyumbani wa Nyeri. Ninywe. Maumera aguo. Kuona mudhamaki o wito. Oyo weta kwa Ruto. Oyo wale idhagia goko. Ninywe maumerile kumodhura. Kuligere lioka hako ya dara. Nemu wake nire. Idhwe idhio tuwake nire mono. Neke juge ni muene hadu hakuwa na ajabe yonoma. Manemu watu wekine wega. Tuoka makuga ne thegyu. Eh? Nimu watu wekine wega todo tuwa liyo horowama. Tutiari hadu hega. Tanie madari hadu hacheke. Ito nyo magiraka furahide maka higira Kenya. Nauru wakama nyakwe gai matu inere. Ligari ya shianji itangare ni shochina agagira. Katiguo. Adwa nyoma ito. Siana shia mau mau. Adwa roware. Kuma groine ya kwa lady amokera igago shia kwa. Rais wetu, kiongozi wetu William Ruto. Hawa watu ya Nyeri ni wangwana. Wewe tulikuja na wewe hapa tukaambia wewe uko na maono na utafika. Ile ndiyo amohete horoga mwira jabarino. Nitaiketie maitho kafere. Na rais wetu mambo tulikaa na wewe tukakubaliana. Mambo ya mlima Kenya. Hakuna kitu tuliandikania na wewe. Lakini kwa sababu wewe ni msema kweli. Wewe ni mungwana. You are a man of integrity. Yale mambo yote tulisikizana. Utafanyia mambo ya mlima Kenya. Umetufanyia na ukatuongeza juu ya hayo. And that, for that your excellency we want to say we are thankful. Umetupatia mawaziri chungu nzima. Umetupatia makatibu chungu nzima. Na hao mawaziri rais nimewakatisha jana. Nikawaambia hiyo viti umewapatia. Hapana yao na mabizao wakuje wasaidie hao watu ya Nyeri na watu ya mlima Kenya. Katiguo. Nimukoroka manaja beno. Na niye nidilame erile. Marare heire jabeno itheru. Nidilame era inyue mutio emodo uyu. Wakonile mukugi akora gau. Akora gau. Nidilasho kadilame era modo toyo gewega. Amo etaka ke? Maro anijo kanyoni wangethe. Utile ukara hanyura. Na tura ugi negerege utile magacho kafarafara. Na aduwa goko nye nedemu shokerie gado. Goko maugi na utike kwa maadamano. Rais wetu hapa Nyeri County ndio headquarter ya Maumau. Hakuna mtu ataleta nyokonyoko hapa Nyeri. Hata polisi wako hawana haja naye. Hawa mtu akileta nyokonyoko hawa watu wako chonjo. Kwa hiyo ndio mwana mgongo. Na leo inaki anegere chuo ya munyitire. Kati huo. Na tumemwambia rafiki wetu Kimani Waichungwa. Kimani Waichungwa todo wewe ni tukwendete. Na we mwanake witu jaba ya goko rurire rururu witu. Na todo wewe ni wona ilirwo ni rais ukachamania na adu achio ndo atwedie na adu acio rukamogithie kereru Kimani Waichungwa na todo Kimani Waichungwa goranete guku ungithio tuhingicha we tugugutunya mukaguo na ciana utiguo ri wiki tuika macharia neguo nitwarekanira rais wetu hapa katika kaunti hii ya Nyeri sisi hatutaki mambo mingi tunataka mambo ya kahawa majani chai na maziwa. Na sana sana hao mahasola wapatiwe nafasi wajitafutie. Tumemwambia huyu governor wetu Mutahi Kahiga. Hawa watu walikuchagua 100 kwa 100. Askari ya kanjo hapana sumbua hii watu wapatiwe nafasi wajitafutie. Tumekubaliana. Na hii serikali ni yetu. Si ni yetu.
Mimi ningetaka kumwambia simu niko na simu yangu. Mkisubuliwa na mtu yeyote mnanipigia. Si ndio? Si huyu gavana mlimchagua? Sasa yeye akae kwa ofisi mpatiwe nafasi mfanye biashara. Si tumekubaliana? Katibu wadu waito. Neguo. Na nimwakira wega mugituthurira andu a UDA. Mugithura MCA ugwitwa Bogo. Mugithura Taiti, mugithura Karis, mugituthurira DMM. Mugituthurira wa matinga, mugituthurira mukambi mashinani, mugituthurira gavana, nimwekire wega andu anyire na ningumucokeria ngatho. Na niye ngirekia, na ngire jabeno, ndimirangire. Eh? Ndimirangire. Maragere tie guka kou thiete ruraya kuria kwa muthamaki. No ndatikite ndekira mitego, okaundu othe mangitonyira ngekira mutego, ngekira mutego, ngekira mutego, ngekira mutego. Gutire handu mangihitukira. Na ngira kibadi wa ichongwa na ndi nyoro dau magaro raya magaikara kwa muthamaki au akuhi mona gagikuhiriria makanjita niguo mokwenda harambe harambe nige yako ugeti kwenda thogithi haya tumetokea pale kufungua soko na nimeona pale kwenye soko wa mama bado wameketi kwa jua. Ndio nimemwambia waziri wetu wa mambo ya housing bwana Njeru pale in the next 1.5 months nitatoa milioni 150 ya kujenga ile soko tukamilishe ndio wamama wetu wafanye biashara mahali kuna awanyeshewi na waumizwe na jua. Neguo vile vile nimeambiwa pia kuna ekari 9 pale. Nimesema hiyo ekari 9 tutaweka affordable housing ili kina mama wa soko pia wapate manyumba pale, ile ya kulipa ile ya social housing ya kulipa 3,000, 4,000, 5,000. Neguo ndio wakuwe hata nao na manyumba wanaishi hapa. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana, hapa tuko na viongozi wengi, tuko na huyu mungwana leader wa majority katika bunge la Kenya, Kemani Ishongwa. Adwarware nenywe mwahaire mundu na ndaigwa rigijite gukua mundu ucio maya uria kurathie ndimo tiaigwa kinjira hota ndahota kuma kuitari mutumia na itari twana ateikithie ndigise methaini.